Hamjambo, leo ni siku ya pili ya watainiwa wa daraja la sita kukalia mtihani wao. Leo watafanya karatasi mbili. Karatasi ya kwanza ni Intergrated Science. Siku zetu tulikuwa tunaiita sayansi, lakini msimu huu wa CBC inaitwa Integrated Science. Na karatasi ya pili watafanya ni Kiswahili. Tuwatakie kila laheri wafanyapo mitihani hii yao. Mimi kama invigilator nipo tayari na sasa naondoka nielekee shuleni. Tuwaelezea kitakachojiri siku ya leo katika mitihani. Mtihani wa siku ya pili wa Kpsea umekamilika. Hii leo wanafunzi walifanya Integrated Science na Kiswahili. Kwa hakika nimeona maajabu. Mtahini alitaka kujua kama mtainiwa anaweza kusoma hantiki kwa ufasaha kisha kujibu maswali. Mtihani wa Kiingereza na Kiswahili una hantiki chungu nzima. Nusu ya mtihani huo ni kusoma hantiki na kujibu maswali. Je, wewe unaweza soma hantithi kwa umakinifu kisha ujibu maswali kutokana na hantithi hiyo? Hiyo ndio watainiwa walikuwa wanaulizwa sana katika karatasi yao ya Kiingereza na ya Kiswahili ambayo walifanya leo. Jana walifanya ya Kiingereza, leo wamekalia karatasi yao ya Kiswahili. Kwa hivyo ni vizuri sana uwe unaweza kusikiliza kwa makini, kusoma kwa umakinifu na kujibu maswali kulingana na hadithi au kifungu chochote ambacho ulipewa. Kwa hivyo ilikuwa ni kusoma hadithi, kujibu maswali kutokana na hadithi. Ya pili hivyo hivyo, kusoma hadithi na kujibu maswali kutokana na hadithi. Hau unapewa kifungu, kifungu kilicho na mapengo kati kisha unajibu maswali. Sarufi ilikuwa maswali machache tu. Kwa hivyo ni vizuri sana mwanafunzi hapa aswa wakati huu wa likizo atumie vitabu vya hadithi sana. Kusoma hadithi na kujibu maswali ya kutokana na hadithi. Kwa maana nimeona mtihani wa Kpsea unaleta hadithi sana. Kesho ni siku nyingine ambayo ni ya kukamilisha mtihani wa Kpsea. Kesho tutafanya karatasi moja. Nitawaelezea kuhusu karatasi hiyo. Asanteni sana kwa kutazama video zangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na vile vile ningewasihi muwe mnapenda video zangu. Please like. See you. Bye.